Mpendwa mtazamaji, ni kualike kutazama mkanda huu wa kwaya ya Winners kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Usharika wa Ubungo. Kwaya hii ni chimbuko la umoja wa vijana ambao kwa muda mrefu kwa pamoja walikuwa wakimtumikia Mungu kama vijana na baadaye kama kundi la Winners. Kupitia mkanda huu na wewe pia uisikie sauti ya Mungu, ufungue mlango wa moyo wako ili Mungu aweze kuingia na kukaa na kufanya makao kwako. Na ninaamini kabisa kwamba Mungu akipata nafasi kwako, kwa kuwa utakuwa umeisikia sauti yake, utakwenda kupokea pia baraka na mafanikio katika maisha yako na katika familia pia. Mungu akubariki sana kwa utayari wako wa kutazama mkanda huu.
tazama shetani. Wow.